mnajua jana rais alilala na nyinyi hapa waturukana? Mlikuwa mnajua? Ebu pigeni rais makofi. Na jana your excellency nikakwambia ukilala, tafuta time our ancestors waonge na wewe, wakwambie shida zetu zenye tumesahau na zenye tulikwambia. Na leo uweze kutuongelesha vizuri na utuambie yale umetupangia. Bwana asifiwe Turkana. Your excellency, kama vile mbunge mwenzangu amesema, tuliongea mambo mengi jana na hatuwezi rudia, tukakupea memorandum. Na tunajua wewe ni rais mwenye bidii sana. Saa hizi hivi unatarajiwa mahali pengine. Sisi tulikuambia shida za Waturkana, kuanzia security, stima, ajira, mambo yote na nyingine yenye hatukusema ilikuwa ni kuhusu lake ya Turkana. You said Lake Turkana is among the special lakes. And indeed, it is the largest desert lake in the world. And it is, I wanted to add, Your Excellency, it is the largest water body that Kenya doesn't share with any other country. So, Your Excellency, yale maneno Governor wa Marsabit alisema, varying services iwekwe hapa. Watu waende Marsabit wanunue vitu vyao, wakuje na ferry, hapo Kalokol, hapo Elie. Your Excellency, angalia ya maneno. Na mambo yenye nitaisa turudia ni moja, Your Excellency. Mambo ya insecurity peke yake, Your Excellency.